Karibu katika chaneli yetu ya Ruhobe Fashion. Mtazamaji wa Ruhobe Fashion, leo tunataka tujifunze mishono mingine mipya kabisa. Pia hata kama haitakuwa mipya, kupitia magauni tofauti tofauti katika video hii, fundi au mtu unayependa mishono hasa katika masuala ya fashion hautakosa kitu cha kujifunza. Angalia video hii na video nyinginezo nyingi katika chaneli yetu hii ya Ruhobe Fashion. Utaona mishono mipya. Hata usipoona mishono mipya, basi utaona kitu cha tofauti na ambacho ulikuwa unakitazama au ulichokuwa unakifahamu katika mishono mingine. Asante kuwa na mimi. Tuendelee kutazama video mbalimbali ili tupate cha kujifunza au cha kurekebisha katika tathnia hii ya mishono. Asante. Ili uwe wa kwanza kupata mishono mipya kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha gusa alama ya kengele. Asante.